sikia vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Twakupa utukufu Emmanuel. Twakupa utukufu Emmanuel. Uweza ni wa kwako Emmanuel. Mamlaka ni ya kwako Emmanuel. Twakupa Emmanuel. Twakupa Emmanuel. Twakupa utukufu Emmanuel. Uweza ni wa kwako Emmanuel. Mamlaka ni ya kwako Emmanuel. Twakupa Emmanuel. Twakupa Emmanuel. Cheza kwa Yesu. Aha. Igelegele kwa Bwana. Bado sijakuona ukimchezea Yesu. Hallelujah. Ehe. Twakupa utukufu Emmanuel. Twakupa utukufu Emmanuel. Uweza ni wa kwako Emmanuel. Mamlaka ni ya kwako Emmanuel. Twakupa Emmanuel. Twakupa Emmanuel. Wewe ni Bwana, waweza. Wewe ni Bwana, watosha. Wewe ni Bwana, waweza. Wewe ni Bwana, watosha. Wewe ni Bwana, waweza. Wewe ni Bwana, watosha. Vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay. Ehe. Twende wote. Ehe. Twende tena. Chini kidogo. Wewe ni Bwana, waweza. Wewe ni Bwana, watosha. Wewe ni Bwana, wajibu. Wewe ni Bwana, waweza. Emmanuel, Emmanuel, hatujaona kama wewe Bwana, hatujaona kama wewe Yesu. Umejawa utukufu wako, umejawa uweza, mamlaka, umejawa nazo nguvu, umejawa na uweza. Emmanuel, Emmanuel, Vigelegele kwa Yesu. Twende wote mikono juu. Aha. Nione tena mikono juu. Twende. Hallelujah. Sasa tunakwenda wote namna hii. Aha. Twende. 1, 2. Hebu cheza kwa ajili ya Yesu. Around the corner, Jesus
corner. Jesus coming. Around the corner. Jesus coming. Be ready. Be ready. Be ready. Jesus coming. Be ready. Be ready. Be ready. Jesus coming. Hey, around the corner. Jesus coming. Around the corner. Jesus coming. Hey, around the corner. Jesus coming. Around the corner. Jesus coming. Be ready. Be ready. Be ready. Jesus coming. Be ready. Be ready. Be ready. Twende wote namna. Chum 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 chum. Hebu nione vijana wenye nguvu wakiruka juu kwa ajili ya Yesu. Wote twende. Ehe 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 ehe. Oh, be ready, be ready, be ready. Jesus coming. Be ready, be ready, be ready. Jesus coming. Be ready, be ready, be ready. Jesus coming. Pigie Bwana makofi mengi. Hallelujah. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana, uwe nasi. Ombi langu, Bwana wangu, peke yangu
Tunakuinua Mungu mwema, tuna Mungu mwingine, na ndio maana tunasalenda kwako Jehova. Tunasogea mbele zako wakati huu tukinyenyekea sana kwa neema uliyotupa Mfalme, kwa baraka ulizoziachia juu yetu. Tunakubariki, tunakuinua Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu. Ni wakati wako mzuri kutuhudumia kupitia mtumishi wako. Yale ambayo umeweka ndani yake kwa ajili yetu, neema ya kuyaachilia Yesu. Roho Mtakatifu akaachilie juu yako. Nawe Bwana ukaseme nasi kupitia mtumishi wako. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Ninamsogeza mbele zako Bwana. Unaposimama katika madhabahu hii, uwepo na nguvu yako na Roho Mtakatifu vikatawale Jehova. Asisimame kwa mawazo wala akili yake, bali wewe ukamtumie kama chombo chako kiteule Bwana. Ninakutukuza, ninakubariki. Tunanyamaza kimya mbele zako, tule na kunywa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Wote na tuseme amen. Amen. Wakati tukiwa tumesimama wote, naomba tusimame. Una nguvu za kutosha, naomba usimame. Naomba tusimame. Wakati tunamkaribisha mama yetu, mama askofu mkuu, mtumishi wa Bwana wa siku ya leo kwenye kilele cha wanawake. Karibu mama, na Mungu akubariki. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Leo ninashukuru kwa sababu kwanza ni siku ya mwanamke. Tumekuwa na wiki la baraka katika kanisa letu la FPCT Tanzania. Kama katika kanisa letu la FPCT Tanzania, siku ya leo Jumapili wote tunafanya hitimisho la siku ya mwanamke. Tumeanza kuanzia Jumatatu tarehe 7 na mpaka leo tarehe 13 tunaweza kukamilisha au kufanya hitimisho la wiki la mwanamke. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa uongozi wa kitaifa ambao bado wameona kwamba wanawake bado wanapenda kutuachia nafasi hii ya kuwepo mbele zake na kutumika kwa wiki nzima. Nitoe shukrani kwa uongozi wa kitaifa, lakini pia nitoe shukrani kwa uongozi wa jimbo letu la Tanga, na hapa tukiwa na makamu askofu wa jimbo letu, kwamba tunashukuru kupatiwa nafasi hizi. Wachungaji wengine inakuwa ni siku ya mwanamke, lakini anaweza kaalika mtu mwingine wakawepo na ratiba zao wakaendelea, inabidi tukaikimia. Lakini wachungaji ambao wanaheshimu wiki la wanawake, nasema kwamba Mungu awabariki, na hapa ambapo pia tumefanyika tukio hili. Siku ya mwanamke au wiki la mwanamke tunakuwa na mambo mengi mbalimbali ambayo tunafanya, lakini sana ni utumishi wetu. Niseme kwa siku ya leo, lakini pia nimesikia vizuri na nimemshukuru Mungu kufika katika kanisa la Hai. Mna neema ya kuongozwa na wachungaji ambao ni wainjilisti, kwa sababu hata mchungaji aliyepita alikuwa ni mwinjilisti. Amekuja mchungaji Matias, hawa ni wainjilisti wote na mke wake. Na mimi napendaga kanisa linaloongozwa na mwinjilisti, kwa sababu kwanza mume wangu mimi ni mwinjilisti. Naona hata huko aliko yani kama itifaki zinambana sana, lakini yeye uwanja wake sana wa kuchezea. Yeye ni uinjilisti. Wewe mpe jukwaa hapo, usiogope kumuita, wewe muite. Yeye hapo anacheza vizuri. Kwa hiyo ukiolewa na mwinjilisti lazima uwe na mgongo. Mama, Mungu akubariki. Ninafahamu mapito na tabu za wainjilisti na raha zake. Utakula kuku unakoenda, lakini bwana kabla mjaenda akwambia bwana hapa kuna maombi kwanza. Sisi Mombo kule tulikokuwa kulikuwa na milima mingi. Huku Tanga huku sioni milima. Huku ni bahari. Sasa ukienda baharini huko unaweza ukazama. Hata Yesu alikuwa anaenda mlimani. Kati tuko kule mzee atakwambia bwana wewe tumekula sana, kwa hiyo tunafunga. Anakuanzia na rais masaa 12.
lakini usifikie utabakia hapo. Baada ya siku chache nakwambia yale ya masaa 12 tuliyamaliza. Tunapanda mlimani kavu, hakuna kula wala kunywa kwa siku 3. Tutashuka hapa siku ya 4. Inabidi uwe na mgongo. Takwenda zile siku 3 naona tuziongeze, tutakuwa tunaongeza taratibu. Kwa hiyo wainjilisti ni watu wa maombi. Na ninyi pia mnakuwa watu wa maombi. Mnashirikishwa mambo na kanisa ndio linakuwa. Kanisa la uinjilisti huwa linakuwa kwa sababu mtashughulishwa kwenda kushuhudia. Sisi mchungaji wetu mwaka huu ametupunguzia kwamba bwana ikifika mwezi kama sio wa 6, tuambia ni wewe mshirika huo umeleta mtu hapa. Usipoleta mtu hapa tunakuhamisha. Uende ukakae huko, lakini hapa ni mahali pa kuzaa hapa. Ulete mtu. Kwa hiyo ninapenda kanisa linaloongozwa na wainjilisti kwa sababu linakuwa kiharaka. Wote tunakuwa wainjilisti humu ndani. Mungu asifiwe. Haya, lakini mimi sijajaliwa hiyo neema ya uinjilisti. Twende kwenye somo letu la siku ya leo. Somo langu nimelipa kichwa cha somo kusudi la kuumbwa kwa mwanamke. Kusudi la kuumbwa kwa mwanamke. Mungu alikuwa na kusudi la kumuumba mwanamke kwa kazi yake. Pamoja na kwamba alianzwa kuumbwa Adamu, lakini bado Mungu alijua kwamba nitaumba mwanamke kwa kusudi ambalo ninataka mwanamke awepo. Nikifanya utangulizi wangu, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, nitataja wanawake 2, 3, lakini nitataja huyu mwanamke wa kwanza, alafu nitamalizia somo langu na wanawake wengine 2 jinsi ambavyo waliweza kufanya katika Biblia. Kwanza ninapoanza uumbaji wa Mungu. Mungu akamuumba Adamu. Naanzia katikati hapo kwa sababu ni habari ambazo tunazifahamu. Mungu akamuumba Adamu na akamweka katika bustani ile ya Eden. Na akampa kazi kwamba yani wewe pamoja utakula matunda yote haya, lakini utafanya kazi ya kuilimia bustani. Utaitengeneza bustani ili iwe safi. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Adamu akakaa pale, lakini Mungu akampa Adamu tena agizo. Akamwambia, Bwana, utakula matunda haya yote, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usije ukala. Siku ukila utakufa. Mungu akamwekea hivyo. Na Mungu alitoa agizo wakati Adamu yuko peke yake. Mungu akampa Adamu agizo akiwa peke yake kwamba usije ukala matunda ya mti huu. Na Mungu akawa rafiki na Adamu. Jua likipunga, Mungu alikuwa anakwenda katika ile bustani, anamtembelea rafiki yake Adamu kutaka kujua, maana Mungu alimpa uhuru kwamba Adamu, rafiki yangu, upo, unaendelea vizuri, bustani inatunzwa vizuri, kukula matunda ambayo nimekukataza usile, anakuta kuko vizuri. Kwa hiyo Mungu alikuwa na urafiki na Adamu, alikuwa akimtembelea katika ile bustani. Mungu akafanya wanyama, akaweka katika ile bustani, akaweka kila kitu kama hivi ambavyo alimpa uhuru wa kula matunda pia. Lakini Mungu siku moja akamwambia Adamu, akampitishia Adamu wanyama, akamwambia Adamu, nataka uwape hawa wanyama majina, nitawapitisha mbele yako. Mungu akampitishia Adamu wanyama. Wanyama wakao wanapita mbele ya Adamu. Mungu aliweka akili pia kwa mwanadamu. Mungu ameweka akili kwa wanaume, lakini pia ameweka akili kwa wanawake. Sio kwamba wanawake eti wana akili sana au wanaume wana akili sana, wote wana akili. Mungu hakuzidisha akili kwa mwanamume wala hakuzidisha eti akili kwa mwanamke. Aliweka kiwango cha akili cha sawa sawa utimamu wa mwanadamu. Akampitishia wanyama.
Wanyama wanapita: simba, chui, twiga, faru, kila jina lilotoa Adamu mpaka leo na kuendelea ni majina hayo hayo. Adamu akatoa majina, lakini mpaka wanyama wote wakaisha, hakuona wa kufanana naye. Wote aliwapa majina ya wanyama tu. Mungu akaona Adamu hajaona wa kufanana. Kwa hiyo Adamu anahitaji mtu ambaye watasaidiana naye. Ili nimletee Adamu mwanamke, nitamleta. Kwa hiyo Mungu alipomleta Adamu au alipomleta mwanamke, nisome hivi: Mungu alimleta mwanamke kuwa msaidizi, wala si msaidizi wa chini. Aliweka hali ya usawa na mwanamume, tena alimfanya kuwa na hadhi huyo mwanamke. Sio kwamba eti ni msaidizi, kwa hiyo alimleta dhaifu. Hakuleta mwanamke dhaifu, alileta mwanamke ambaye hakuwa dhaifu na akiwa sawa kabisa, na aniletwa awe usawa na ukamilifu wa maisha. Yaani Mungu alimleta kwa usawa na ukamilifu wa maisha huyu mwanamke. Lakini kabla ya hapo Mungu ndipo akasema kwamba akaona Adamu anahitaji msaidizi ili kuwe na ukamilifu wa maisha ambayo mimi Mungu ninayataka. Na kwa kusudi la kumuumba mwanamke, Mungu alikuwa anataka kwamba mwanamke pia ni mtumishi. Yaani sio msaidizi tu, hata bakia kwenye usaidizi tu, bali na yeye ni mtumishi wa Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo akaleta usingizi kwa Adamu, usingizi mzito. Adamu akalala. Mungu akachukua ubavu, akafunika nyama, akaweka na mifupa ile, akawa mwanamke. Adamu alipoamka katika usingizi, hakuona tena mnyama ambaye ni mbele yake, hakuona simba, hakuona chui, ila aliona, akasema huyu ni mwanamke, maana ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, kwa hivyo ataitwa mwanamke. Na hilo lilikuwa ni kusudi la Mungu. Ikawa imeendelea. Kwa nawaambiaga vijana hivi, kijana ambaye hujaoa nyosha mkono hivi. Hapo wengi ambao hawajaoa. Adamu alipofikia hitaji la kupata mume, Mungu alimpa Adamu usingizi mzito. Hakumpa Adamu ule usingizi wa hivi uko anaangalia, ulikuwa usingizi mzito. Kijana, unapofikia kutaka mke, acha Mungu akupe usingizi kama Adamu. Usiwe usingizi hivi. Ukiwa usingizi wa hivi, hutaletewa na Mungu, utajichukulia mwenyewe. Na baada ya siku chache itafika ile ndoa sio ndoa tena. Lakini ukipewa usingizi na Mungu na mwenyewe akakuamsha, utafika utaona kitu kilicho sahihi. Hapo sio kwangu, tuendelee. Lakini ukisoma katika kuanzia hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 10 na sura ile ya pili mstari wa 18 na kuendelea mpaka 20 pale, utakuta hizi habari ambazo nimesoma. Utaenda mpaka mstari wa 22 utakuta hizi habari. Lakini shetani akijua kwamba mwanamke ameumbwa kwa kusudi la Mungu katika ile bustani, baada ya mwanamke kuwekwa katika bustani, shetani ndipo alipokuja ili aondoe kusudi la Mungu kwa mwanamke. Tunajua kwamba akakutana naye akamwambia kwamba Mungu ndivyo alivyosema hivi, msile matunda ya bustani. Mungu hakusema msile matunda ya bustani. Aliwaambia wale matunda isipokuwa mti wa mema wa ujuzi na mabaya wasije wakala. Mwanamke akajieleza, akamwambia kwamba Mungu ameona mtakapokula mtafanana na yeye na nini, akaleta Kiswahili kingi.
mwanamke akala matunda yale, baadaye akampa Hawa. Shetani akajua kwamba sasa imekwisha. Kusudi la kuumbwa mwanamke ambalo Mungu alikuwa anataka afanye kusudi lake kwa mwanamke limekwisha, kwa sababu nimeharibu na nimemaliza. Siku moja nikawaambia pale kanisani, nikaambia kwamba Shetani alipoona Yesu anakwenda msalabani alijua ndio amemaliza, kwamba hakuna tena ukombozi kwa huyu mwanamume. Nimemaliza kwa sababu anakwenda msalabani, hakuna kitu tena ukombozi kwa mwanadamu. Lakini kumbe Shetani ndio alikuwa anafanya vibaya kabisa, kwa sababu kwenda kwa Yesu msalabani ndiko ambako kulikuwa kunaleta ukombozi wetu. Mungu asifiwe sana. Wakala yale matunda. Baadaye Mungu ni rafiki akaja katika bustani jioni akiwa anawatembelea, akawaita wakajificha. Baadaye Adamu akaitika, kaambiwa, kwa nini Bwana, uko wapi? Sema, nimejificha. Kwa nini? Umekula matunda niliyokukataza usile. Akaanza kutaja ni mwanamke. Mwanamke naye akasema nyoka. Mungu akatoa adhabu zake. Tuache hapo, ulikuwa ni utangulizi wangu. Lakini nataka nitaje mambo 4 kwa mwanamke. Uwezo kwa mwanamke, Mungu aliweka uwezo kwa mwanamke. Mungu aliweka maarifa kwa mwanamke. Mungu aliweka majukumu kwa mwanamke. Mungu aliweka mpango wa ukombozi kwa mwanamke. Mambo 4 hayo nitaelezea. Namba 1, uwezo mkubwa kwa mwanamke. Namba 2, maarifa. 3, majukumu. 4, mpango wa ukombozi. Hayo Mungu aliyaweka na alikusudia kwa mwanamke. Sasa nimesema kwamba tutaangalia wanawake wawili ambao hao walifanya haya mambo. Kwanza kabisa tutaona mwanamke mmoja au mama wa Musa, jinsi ambayo tunamuona kwamba huyu mama alikuwa ni mtumishi. Tutaangalia wanawake wawili, mama wa Musa, na tutamwangalia mwanamke Abigaili, jinsi ambavyo aliweza kufanya utumishi wake. Katika kitabu cha Kutoka, mtu mmoja naomba nisomee, utasoma mpaka mstari wa 5, lakini wewe unayeandika katika Kutoka 2 mstari wa 1 mpaka wa 10, lakini tutasoma kuishia mstari wa 5 kutokana na muda wetu, ili tusikae sana hapo kwa sababu ni habari ambayo tunaifahamu. Naomba mtu mmoja nisaidie kusoma Kutoka 2 mstari wa 1 mpaka wa 5, lakini andika mpaka mstari wa 10, utajisomea kwa wakati wako mwenyewe. Nitasoma Kutoka sura ile ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5, nao unasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katikati ya majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Amina, asante sana. Hapa tunaona habari ya mwanamke huyu, mama wa Musa, ambaye alikuwa anaitwa, huyu mama aliitwa Yokobedi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 20 na mstari wa 20, utakuta linataja huyu mama jina lake hapo, Yokobedi, ambaye ndiye alikuwa mama wa Musa. Huyu mama walikuwa wakiishi katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa. Tunafahamu jinsi ambavyo walikwenda utumwani. Wakati huo wakiendelea kuishi katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa na mateso mengi. Lakini inaonekana hawa Waebrania walikuwa wanazaana sana.
mkuu wa nchi ile akapiga marufuku, akawafuata wazalisha Shifra na Pua kwamba wanapozaliwa hawa, mnapowazalisha hawa wanawake wa Kiebrania, wanapokuwa watoto wa kiume muwaue, ila wanapozaliwa wanawake msiwaue, kwa sababu wanaweza wakazidi sana usoni pa nchi yetu, wakaja wakatutawala, wakaichukua nchi yetu. Lakini tutakapowaua hawa wanaume wakabaki wanawake, wataolewa na watoto wetu hapa wa kiume, uzao utaendelea, hawawezi wakaja kututawala tena hawa. Kwa hiyo wale wanawake wakawa wamepewa hilo agizo, japo hawa wanawake hawakufanya hivyo. Kwa hiyo wakati ule ulikuwa ni wakati mgumu, ilikuwa ni sheria ya kiongozi kwa ajili ya kifo cha watoto wa Kiebrania ambao wanazaliwa vipindi vile. Mama wa Musa akashika ujauzito. Yawezekana, hayo ni mawazo yangu mimi, yawezekana mwanamke alipokuwa anapata ujauzito wakati ule ilikuwa ni kipindi cha mateso na ilikuwa ni kipindi kigumu, kwa sababu alikuwa anajua nikipata mtoto tu wa kiume ni kwamba huyu mtoto inabidi auawe. Inawezekana alikuwa anaomba katika ile tumbo, Mungu si unibadilishie huyu mtoto hata kama ni mwanamume, pamoja ninatamani mtoto mwanamume, lakini umbadilishe tu kwa ajili ya maisha yake. Mama huyu akapata ujauzito na akajifungua mtoto. Alipojifungua huyu mtoto, huyu mama akaona mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu. Lakini huyu mama, unajua, alikuwa anatoka katika ukoo wa Walawi, walikuwa ni watumishi hao. Akaona mimi sitaua mtoto, akamficha yule mtoto. Mwanamke, maana ya mwanamke ni yule azaaye, na ndio maana hata kanisa la Mungu tumefananishwa na mwanamke, kwamba bwana harusi ni Yesu Kristo, huyo ndio mwanamume wa wanaume, kwamba kanisa linatakiwa kuzaa, mwanamke ndiye anayezaa. Huyu mama akasema mimi sitatupa mtoto wangu, nitamshika huyu mtoto wangu. Ilikuwa ni wakati wa mateso wa Israeli kule Misri. Farao akatoa amri ya kuuawa watoto wale wa kiume, watoto wa Kiebrania. Lakini Yokobedi alipozaa mtoto huyo hakumuua, akamficha kwa muda wa miezi mitatu. Ilipofikia baada ya miezi mitatu alishindwa kumficha huyu mtoto. Huyu mama akatengeneza kisafina cha manyasi, akakipaka lami ili kisizame. Akamweka ule mtoto kwenye mto ule Naili, akamwachilia akiwa na binti yake Miriam. Ule mtoto akawa anaelea. Lakini huyu mama pia, kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, si kwamba alienda tu kumweka yule mtoto, pia ni kama alikuwa na wakati wa maandalizi kwa ajili ya huyu mtoto. Na pia alikuwa anajua mimi ni uzao, hawa Walawi ni makuhani, kwa hiyo pia alikuwa analinda ule uzao, kwamba sisi tunazaa watumishi wa Mungu, siwezi kumtupa huyu. Na kweli katika Musa kulikuwa na kusudi kubwa la Mungu kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa hiyo mwanamke, usipojua nafasi yako kwamba umeumbwa kwa kusudi la Mungu, unaweza ukalipoteza kusudi la Mungu katika maisha yako. Ni vizuri sana kulijua kusudi la Mungu. Wewe mwanamke, jua kwamba umeumbwa kwa kusudi la Mungu, na Mungu anataka kulitimiza kusudi lake kwako wewe mwanamke. Huyu mama akataka kujua, binti Farao si huwa anakujaga mtoni kuoga? Mimi nitataka kujua siku ya binti Farao anaokuja kuoga, ndipo nitaachilia mtoto wangu kwenye kisafina kule kwenye ule mto Naili. Maana nikimwachia tu hivi hivi atapotezwa, anaweza akauawa huko. Kitu chochote kwenye mto kinaweza kikatokea cha hatari. Mama huyu akapata kujua binti Farao lini anakwenda kuoga. Mwanamke,
wa maombi huwa anajuaga saa za maombi, anajuaga saa za ibada, anajuaga muda wa kuamka na kuomba. Halali mpaka usiku uishe, huwa anaamka mapema kama mwanamke wa Methali. Akajua siku ambayo binti Farao atakwenda mtoni kuoga. Kamchukua Miriam binti yake, kile kisafina. Unajua ukiwa na maisha ya kumtumikia Mungu, kuna njia na mafunuo ambayo Mungu anakupa. Mungu alimpa huyu mwanamke ufunuo, tengeneza kisafina, ukipake lami, ukikipaka lami hakitazama, alafu kakiweke kwenye ule mto Naili. Huyu mtoto ataokotwa hata kufa. Inawezekana, mawazo yangu, inawezekana baba wa huyu Musa alikuwa anaitwa nani? Amram, kama sikosei, kama atakuwa nimekosea hilo jina. Yawezekana, hayo ni mawazo yangu mimi, sio ya Biblia. Biblia haijasema hivyo. Inawezekana alimwambia mama, sikuna amri ya kifo cha mfalme, wewe unakaa tu na huyu mtoto hapa, lakini jua kuna kifo, siku tukipatikana hapa mke wangu sijui tutafanyaje. Mwanamke wanasemaga mwanamke haogopi kifo. Mwanamke anayemjua Mungu, anayejua ameumbwa kwa kusudi la Mungu, huwa hana hofu na mashaka. Anachotaka ni kutimiza kusudi na mpango wa Mungu. Mungu asifiwe sana. Kampeleka kule. Baadaye binti Farao na watumishi wake wanakuja mto Naili, wanakuja ili waweze kuoga pale, aweze kuoga. Wakakiona kile kisafina, akaagizwa kilete. Akamuona mtoto mzuri sana, mtoto wa kiume. Ni kwamba alijua tu kwamba hii ni amri ya baba, huyu mtoto wa Kiebrania kutupwa, kwa sababu amri ya baba imekataza kwamba watoto wa Kiebrania wauawe. Sasa huyu ni mtoto wa Kiebrania. Yule akamchukua yule mtoto akaenda naye. Lakini kabla hajaenda, Miriam akatokea, mwanamke aliye jasiri. Pamoja ni binti, akatokea, nikutafutie mama atakayenyonyesha huyu mtoto. Akasema kaniletee. Akaenda akaleta mama yake, akapewa mtoto, akaanza kumlea yule mtoto. Yesu asifiwe. Nitaje katika yale mambo manne kwa huyu mama wa Musa. Moja, uwezo. Alikuwa jasiri mbele ya tishio la kifo. Akaamua kulinda uhai wa mwanae. Uwezo huo wa mwanamke. Huyu mama wa Musa alikuwa jasiri mbele ya tishio la kifo, ambacho ilikuwa ni amri kutoka kwa mkuu wa nchi. Akaamua kulinda uhai wa mtoto wake. Ni mwanamke, si mtu mwingine. Mungu wetu apewe sifa. Jambo la pili kwa huyu mama wa Musa au Yokobedi, maarifa ambayo nilitaja. Alijua kutengeneza kisafina chenye usalama kwa kutumia malighafi ya mto. Maarifa, mwanamke anatakiwa kuwa na maarifa. Mwanamke anatakiwa kuwa na maarifa, maarifa ya kiroho, maarifa ambayo yatakusaidia katika utumishi wako ili kulitimiza kusudi la Mungu, maana umeumbwa kwa kusudi la Mungu. Alijua kutengeneza kisafina chenye usalama kwa kutumia malighafi ya mto. Alikuwa ni mwanamke. Hapa hatumuoni baba wa Musa, tunamuona mama wa Musa ambaye ndiyo anashughulika na mambo haya. Kanisa linapokuwa na wanawake, tunategemea kufanya vitu vikubwa. Hatuogopi vitisho vyovyote vya shetani. Tunachojua kwamba tumeumbwa kwa kusudi la Mungu, tutimize kusudi la Mungu katika maisha yetu. Jukumu kwa mwanamke. Kama mama alichukua jukumu la kimama na kiroho. Huyu ni mwanamke alichukua jukumu la kimama na la kiroho.
Nimalizie hapo, twende kwa mwanamke mwingine. Mpango wa ukombozi. Kwa kumwokoa Musa, alihifadhi chombo cha Mungu cha baadaye cha kuwakomboa Waisraeli kutoka utumwani. Huyu mwanamke, mpango wa ukombozi kwa huyu mwanamke. Kwa kumwokoa Musa, alihifadhi chombo cha Mungu. Huyu mwanamke alihifadhi chombo cha Mungu kwa sababu alikuwa anajua kwamba ameumbwa kwa kusudi la Mungu kwa ajili ya utumishi wake. Kwa hiyo akahifadhi hiki chombo ambaye ni mtoto huyu Musa, kwa sababu kulikuwa na kusudi la Mungu kwa huyu mtoto kwa ajili ya utumishi wa baadaye. Akawakomboa wana wa Israeli kutoka utumwani. Kusudi la Mungu ilikuwa ni kwamba Musa ndiye ambaye baadaye atakwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Hilo ndio lilikuwa kusudi kubwa la Mungu. Kwa hiyo mwanamke asingejua kusudi la Mungu, angeweza kupoteza maisha ya mtoto huyu Musa, wakati Mungu ndiye ambapo amekiweka kwamba hiki ni chombo ambacho baadaye kitawatoa watu wangu, taifa langu kule Misri utumwani, ataweza kuwatoa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambayo niliahidi kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyu mama kujua kwamba yeye ameumbwa katika kusudi na kutimiza mpango wa Mungu, ndipo hakuogopa, akafanya kama vile ambavyo Mungu amekusudia, na akaokoa maisha ya Musa, chombo ambacho kimewekwa kwa ajili ya ukombozi wa wana wa Israeli. Mungu wetu asifiwe sana. Twende sasa, hapo nimetoka kwa kifupi. Hebu twende tuone mwanamke mwingine ambaye ni Abigaili. Katika kitabu chetu cha Samueli wa kwanza sura 25, naomba tusome mistari kama mitatu alafu tuache. Mtu mmoja naomba utusomee. Samueli wa kwanza sura ile 25 mstari wa kwanza hadi wa 4. Nao nasema, akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama. Kisha Daudi akaondoka, akashuka mpaka nyikani mwa Maoni, na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000, naye alikuwa akiwakata manyoya kondoo zake huko Karmeli. Na jina lake mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Basi asante, inatosha kwa sababu ni habari ambayo tunaifahamu. Bali nipenda kuanzia mstari wa 2. Hapa tunamkuta mwanamke mwingine Abigaili, ambayo Biblia inamtaja alikuwa ni mwanamke mwenye akili, na Biblia imetaja sifa zake. Huyu mama alikuwa ameolewa na mwanamume kuwa anaishi. Mimi nashindwa kujua, sijui huyu mwanamke sijui alimpendea nini. Yaani Abigaili sijui alimpendea nini huyu Nabali. Sijui alimpendea nini, kwa sababu Biblia, ngoja tuone sifa za huyu Nabali kidogo. Huyu Nabali alikuwa tajiri, inawezekana alipenda utajiri wake. Inawezekana. Lakini alikuwa jeuri. Alijulikana kuwa ni jeuri na mjinga. Yaani alijulikana kuwa jeuri na mjinga. Lakini Abigaili alimpenda. Alikuwa mwanamke mzuri, alikuwa na akili za kumcha Mungu, na alikuwa na uzuri katika kumcha Mungu, lakini akampenda mwanamume ambaye ni jeuri na ni mjinga. Tutaona sifa zake. Yawezekana wewe una mume ambaye hana sifa hizi. Labda analewalewa tu. Wewe unamuita mapepo na nini, unashindwa kukaa naye.
Hata kama mna mali unaacha zinapotea, sema shauri zake. Hakuna. Hebu tujifunze kwa Abigaili. Alimpendea nini Nabali ambaye anajulikana kwamba ni jeuri na ni mjinga, lakini huyu mama aliweza kuishi na mume wake. Mwanamke kuna uwezo, nimesema kuna maarifa ndani ya mwanamke, kuna mpango wa ukombozi ndani ya mwanamke. Biblia inasema huyu Nabali alikuwa ni tajiri na alikuwa na wafanyakazi. Lakini huyu Nabali siku moja alikwenda kukata kondoo zake manyoya. Kaenda huko na watumishi wake, kawa wanakata, ni tajiri. Lakini Daudi akasikia Nabali yuko huko na watumishi wake anakata hao kondoo zake manyoya. Daudi wakaona wana uhitaji wa chakula. Akatuma watumishi wake kwamba nendeni mkampe Nabali salamu kwamba ninamsalimia, halafu mumuombe msaada wa chakula, maana na sisi tuliwafanyia huruma watumishi wa Nabali. Tulipokuwa nao tulikuwa boma kwao, kwamba tuliweka ulinzi, tuliwapa ulinzi na tuliwapatia chakula na mahitaji ambayo ilikuwa ni hitaji. Kwa hiyo akajua kwa yale ambayo Daudi waliwafanyia watumishi wa Nabali, akajua hiyo ni sifa mojawapo ambapo Nabali hawezi kukataa kuwapa watumishi wangu kwa mahitaji ambayo tutahitaji kwake. Kwa hiyo akatuma watumishi wake, wakaenda wakamfika, wakamkuta Nabali kweli, na wao watumishi wake wakampa salamu kwamba tumepewa salamu na bwana wetu Daudi tukusalimu, lakini pia Daudi ametutuma 1, 2, 3 kwako. Lakini kwa sababu yeye ni jeuri na ni mjinga, hakutaka kusikiliza, hivyo akajibu vibaya, akasema kwamba Daudi ni nani? Mimi siwezi kutoa chakula cha watumishi wangu nikawapa ninyi. Sasa hivi kuna watumishi wengi wanatoroka bwana zao, kwa hiyo mimi siwezi kutoa chakula changu na kuwapa ninyi. Hawa watumishi wa Daudi wakaondoka, lakini hawakuondoka vizuri, wakawa wanapeleka taarifa kwa bwana wao Daudi, majibu ambayo walipewa na huyu mume wa Abigaili, Nabali kama jina lake ambavyo linatajwa. Hawa watumishi wakarejesha mrejesho kwa Daudi. Daudi akakasirika, akawa na hasira, akasema nitakwenda na hakutakucha huyu Nabali sitamwachia hata mtu yoyote, na hakikisha ukoo ule na kwenda kuuteketeza na kuumaliza, maana sisi tulitenda wema lakini yeye ameshindwa kutenda wema. Lakini twende kwa sifa za huyu mwanamke Abigaili, jinsi ambavyo aliweza kuishi na mwanamume kama huyu, ambaye aliweza kuishi na mwanamume mpumbavu. Mimi tutaangalia mambo 7 ambayo Abigaili aliweza kuyafanya. Inawezekana amefanya mambo mengi zaidi ya 7, lakini mimi nataka nitaje mambo 7 ambayo Abigaili aliweza kuyafanya katika mwanamke wake, alipojua kwamba mimi nimeumbwa kwa kusudi la Mungu na kuna njia ya ukombozi kupitia mimi. Jinsi ambavyo aliweza kuishi na mume wake. Namba 1, aliweza kuishi na mwanamume mpumbavu huyu Abigaili. Hayo katika 7, 1 aliweza kufaulu kuishi na mwanamume mpumbavu. Kuishi na mwanamume mpumbavu pia ni kazi, lakini aliweza kustahimili kuishi naye. Ukiwa una Mungu katika maisha yako, kuna uwezo ndani wa kuweza kuishi hata na mwanamume mpumbavu, lakini ni mwanamume aliyo halali ambaye amekuoa. Wanaume samahani, si watukane, mimi nafundisha somo hii, ni Biblia imeandika hivi. Lakini huyu ndani ya Abigaili kulikuwa na uwezo mkubwa ndani yake, akaweza kuishi na mwanamume mpumbavu. Kwa Abigaili kulikuwa na maarifa, ndio maana aliweza kuishi na mwanamume mpumbavu.
Kwa Abigaili kulikuwa na mpango wa ukombozi na kulikuwa na majukumu makubwa, na ndio maana aliweza kuishi na mwanamume mpumbavu. Namba 2, aliweza kufikia watumishi wake. Ukisoma mstari wa 14 mpaka 18, aliweza kufikiwa na watumishi wa nyumbani mwake. Mungu wetu asifiwe. Huyu mama, kwa sababu kulikuwa kuna uwezo, kulikuwa na maarifa, kulikuwa na majukumu, kulikuwa na mpango wa ukombozi, aliweza kufikiwa hata na watumishi wake wa nyumbani. Kwa nini aliweza kufikiwa na watumishi wake wa nyumbani? Hawa watumishi waliposikia majibu ya bwana wao huyu Nabali, kwa majibu mabaya ambao aliyatoa kwa watumishi wa Daudi, wakaondoka bila kupata chochote, kwa sababu huyu mama alikuwa anafikiwa. Huyu mume wake alikuwa hawezi kufikiwa na watu, kwa sababu hata watu wa Daudi walipomfikia alikuwa na majibu mabaya. Na hata wao wafanyakazi wake waliona kwamba hata tukimwambia kwamba bwana Daudi alitufanyia hivi na hivi na watumishi wake, huyu hafikiwi, hana nafasi huyu ya kuambiwa, hatuwezi. Lakini mama yetu kule nyumbani ana uwezo huyu mama wa kufikiwa. Sisi watumishi wake tunaweza kumfikia kirahisi. Mtumishi huyu akaondoka, akaona niende kwa mama ambaye anafikiwa, nimweleze habari hizi, kwa sababu kwa mwanamke kuna mpango wa ukombozi katika maisha yake. Yupo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu wetu asifiwe. Huyu kijana mfanyakazi akakimbia akaenda kwa huyu mwanamke Abigaili, akamwambia, mama, nimekuja kule tulikokuwa tukikata kondoo manyoya. Daudi alituma watumishi wake, walikuja, walikuwa wamehitaji msaada kutoka kwa bwana wetu, lakini bwana wetu hakutoa msaada. Baadaye amejibu majibu mabaya, na watumishi wa Daudi wamerudi kule kwa Daudi, na kunaonekana kuna mpango wa kuteketeza familia. Lakini bwana wetu nisingeweza kumwambia. Mwanamke anaofikiwa, kuwa mwanamke unaofikiwa kanisani, ambao wanawake wenzio wanaweza wakakufikia, vijana wanaweza kukufikia, na wanawake wengine hawawezi kufikiwa. Nikakuta kitu kimoja siku moja mahali fulani, kijana mmoja akachumbia. Alipochumbia, wamama wakamfuata, ila hapa hawapo. Waona wasema mimi, hapa hawapo, hapa hale hawapo. Umeenda chumbia msichana gani yule? Hafai, kwanza alishazaa na mtoto pale. Wewe kwa nini unaenda chumbia pale? Hutuambii sisi tukakwambia mtu wa kuoa. Huyo si mama anayefikiwa. Hutafikiwa ukiwa ni mama wa jinsi hii. Na akisema vile akiwa na maana afatwe binti yake kule ndio aolewe. Hutafikiwa, usiwe mama wa staili hiyo. Ila hapa hale hawapo, ila kule kwangu nakotoka wapo. Kufikiwa, tufikiwe na watu. Uaminiwe na wachungaji wako, uaminiwe na watumishi wako. Kisoma katika Luka 7 kama sikosei, Luka 7 mstari wa 2 mpaka wa 5. Akida mmoja alikuwa na mtumishi wake, alimpenda sana huyo mtumishi wake. Tupende watumishi wa nyumbani mwetu pia, hata wale ambao tunaishi nao, ambao wanatufanyia kazi za ndani, waweze kutufikia. Mimi naambiaga vijana, ukitaka kuishi vizuri, kama unafanya kazi kwenye nyumba ya mtu ambaye ina mama na baba, weka urafiki na mama bwana, utakunywa maziwa. Weka urafiki na mama. Mama atakupa chakula, mama atakupa maziwa. Ukiwa karibu naye, ukiweza kuishi naye vizuri, wewe utaishi kwa amani. Baba huwa analetaga tu, anaacha hapa. Mwenye kugawa ni mama.
Siku moja binti mmoja akakosea. Alipokosea pale nyumbani, baba akawa mkali, akaja juu, nisamee wa baba. Saa nyingine mnakosaga uvumilivu watoto wanapotukosea, lakini bado ni watoto tu. Binti akakosa, baba akawa juu, akamwambia mama asile chakula humu. Leo mimi kama baba asile chakula humu. Mwanamke ni hatari. Fanya urafiki na mwanamke. Mwanamke kuna uwezo, kuna maarifa ndani yake, kuna mpango wa ukombozi ndani ya huyu mwanamke. Mama akaona hii ngumu, akamwambia sawa baba, hakuna shida. Akili tele kichwani kwa mwanamke, haachi mtoto, hapotezi mtoto mwanamke. Kama mama wa Musa akasema sipotezi mtoto wangu pamoja na amri ya kifo kutoka kwa mtawala wa nchi, lakini mtoto wangu hauawi hapa. Mama akamwambia baba, hamna shida, hata kula chakula huyu. Nenda kalale. Mama naye akasindikiza, nenda kalale. Mama amepika ubwabwa safi na nyama yake, chukua sana. Baba si umekaa tu sebuleni, wewe una remote yako pale kwenye TV. Mama ndiye anayeshughulika. Kaingia jikoni, chukua sahani, weka ubwabwa na nyama na kila kitu mlichokula pale jioni, akaweka kwenye ndoo, akafunika. Akili tele kwa mwanamke. Mwanamke hashindwi jambo. Kafunika. Alafu akarudi sebuleni tu, amekaa na mzee pale. Wako vizuri, wala haonyeshi hisia ya kwamba sasa baba, kwa nini mwanangu umesema alale na njaa? Unaanza kushindana. Usishindane na mwanamme wewe. Kuna uwezo wa kufanya na kuna maarifa na kuna akili ambazo Mungu amekupatia. Maarifa hayo na uwezo si wa kugombana na mwanamume. Alafu pale pale sebuleni alipo fulani, haya chukua hiyo ndoo hapo jikoni. Umeona hiyo ndoo yenye mfuniko hapo? Haya kalete maji, adhabu yako usiku, kalete maji. Mtoto anabeba hii mbona ndoo nako na mbona ina maji, mbona kama nzito, anafunua anakuta ubwabwa. Akajua akili za mama hizi. Mtoto katoka huko nje, katandika ubwabwa sahani, kashiba, hana wasiwasi, akakinga maji, akarudi. Baba anafurahia, hali chakula, analala na njaa, amekwenda kuleta maji. Akili za mama, uwezo wa mama. Mtoto kashiba, halali njaa. Hai, kabla sijatoka hapo, mwanamke anaofikiwa, watoto wanaweza kukufikia. Hata akitaka kuoa, hata enda kwa baba, huwa anaanziaga kwa mama. Hata mimi vijana wangu walipooa, mama bwana, mimi nimepata mchumba anataka kuoa, kwa hiyo ujumbe wangu utamfikishia mzee. Hata akiwa ni binti akipata mchumba, endagi kwa baba. Mimi na watoto 4, binti 1 na vijana 3. Huwa saa nyingine baba yuko sebuleni, lakini mimi nikiwa jikoni, wote watainuka kama wamekuja nyumbani, watanifuata jikoni ndiko watakaponifuata. Baba sasa, vipi nyinyi jamaa yote mmekuja huku jikoni kwa mama, mnatafuta nini? Si tukae huko. Mama, hakuna kama mama. Uwezo mkubwa na maarifa yako kwa mama. Mama ni mtu wa kufikiwa, na ndio maana watoto wanakufikia, wanataka kuja kusikia kutoka kwako. Wape maarifa ya kimungu, weka uwezo wa kimungu. Huyu akida akawa anampenda sana mtumishi wake. Mtumishi wake akawa anaugua karibia ya kufa. Lakini alisikia habari za Yesu, kwamba Yesu ni mponyaji. Kila alikopita Yesu ameponya. Akasikia, akatuma wazee wamfuate Yesu ili aje amponye mtumishi wake. Wazee waliotumwa kwa Kiyahudi, kulikuwa na heshima. Unajua kanisani tunakuaga na wazee wa kanisa,
Saa nyingine kweli tuliweza tukawapata ni wazee wa kanisa kweli wakawa wazee, lakini wakati mwingine tunapata wazee wa kanisa lakini ni vijana. Lakini huyu akida hakutuma wazee wa kanisa, kama sikosei wasomaji wa Biblia walikuwa ni wazee wa heshima. Saa nyingine hata hapa hapa unakuta kuna wazee ambao wanatazamiwa hapa wazee wa heshima, hata likitokea jambo wao ndio wanafuatwa. Kwa hiyo huyu akida naye huyu akida sijamfuatilia sana, lakini inaonekana kama hakuwa Myahudi. Akawatuma wazee, wale walikuwa ni wazee wa heshima, waende kwa Yesu, wakamfuata Yesu. Huyu akida aliwaambia kwamba wamuombe tu Yesu aje amponye mtumishi wake. Hakutuma kitu kingine. Lakini kwa sababu huyu akida alikuwa ni wa kufikiwa na watu, wakaenda wakaongeza mambo mawili, kwamba sisi tumetumwa na mtumishi huyu, lakini kwanza huyu mtu analipenda taifa lake. Pili, ametujengea na sinagogi. Anastahili huyu kufanyiwa kuponyewa mtoto wake. Lakini je, akida aliwatuma kwamba nimewajengea sinagogi na kwamba analipenda taifa lake? Hakutuma hivi. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa kufikiwa, mama, lipende kanisa lako, usihame kanisa lako, usiumbishwe na watu wanaokuja wanaopita, usiumbishwe na makanisa yanayoota kama uyoga. Kaa kanisani kwako, tumika kanisani kwako kama mwanamke. Usidanganywe na watu unaona kwenye TV ukutuma sijui M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, sijui nini. Lete hapa madhabahuni kwa kanisa la Mungu. Hapa unapolelewa, lete sadaka zako hapa, lete changizo zako hapa, lete matoleo yako hapa, malimbuko yako hapa, yatoe hapa. Wewe ni mama unaoweza kufikiwa na kila aina ya watu. Mimi wasibabaishwi na imani zinazopita hata siku moja. Kaa kanisani na una neema. Ukipata mchungaji ambaye ana neno, shukuru Mungu. Kwa nini utangetange? Lakini huyu mwanamke Abigail, baada ya kufikiwa na mtumishi wake, hakusema shauri zake. Tutaona huko baadaye jinsi ambavyo alifanya. Namba 3. Abigail pamoja na uzuri wa uso aliweza kumpigia Daudi magoti. Hapo ni mstari wa 23 utapata hizo taarifa hizo. Abigail pamoja na uzuri wake aliweza kumpigia Daudi magoti, na alikwenda na zawadi kwa Daudi. Hakwenda mikono mitupu. Hakwenda mikono mitupu. Huwa mimi nawafundishaga wamama pia, tunapokwenda nyumbani kwa mchungaji, tusiende mikono mitupu. Sipigi debe hapa. Mungu amewabarikia hao watumishi wa Mungu. Lakini jizoeshe kwenda na kitu nyumbani kwa mtumishi wako. Akaona pamoja na kwenda kuomba msamaha, lakini ninabeba zawadi ambazo zitashawishi moyo wa Daudi, nitakwenda nazo. Mwanamke huyu Abigail, ambaye kuna uwezo ndani yake, kuna maarifa ndani yake, kuna jukumu la ukombozi ndani ya mwanamke, akaenda afanye ukombozi kwa ukoo wake au kwa familia yake, kwa sababu kuna kusudi la Mungu la ukombozi kupitia mwanamke. Mungu wetu asifiwe sana. Kitu cha 4 ambacho alikifanya Abigail, alikuwa mwanamke mkarimu sana. Abigail alikuwa mwanamke mkarimu, na ndiyo maana watumishi waliweza kumfikia, na pia aliweza kubeba zawadi na kwenda nazo kwa Daudi kwa sababu alikuwa ni mkarimu.
wanawake tuwe wakarimu. Yesu asifiwe. Wanawake tuwe wakarimu, tusiwe na choyo. Mwenyekiti wa wanawake upo hapa? Upo eh? Leo kuna kapu la upendo la mchungaji lipo takiwa liwepo kapu hapa la upendo. Mimi nasemaga jamani, tunapoita kapu la upendo, huo pia ni ukarimu ambao tunatakiwa tuufanye. Ukarimu kwenye nyumba ya Mungu, kwenye nyumba za watumishi wa Mungu, tunatakiwa tufanye ukarimu. Lazima kiongozi, macho yako sijui masikio yako, antena zako zisimame. Yaani unakuwa mbunifu. Siku ya leo pamoja tunatunisha mfuko hapa, lakini unatakiwa pia kuwe na kapu la upendo kwa mchungaji na mama. Tutatoa hapa kapu la upendo. Kama hamna, kwa kweli tutalitoa hapa leo. Sawa? Nikimaliza kuhubiri tutatoa kapu la upendo hapa. Kama halipo tutalitoa hapa. Na kila mtu ashiriki hapa katika hilo kapu la upendo. Maana ni kanuni zetu. Pamoja ni siku ya kutunisha, lakini lazima tuwe na kapu la upendo. Mwakani mwenyekiti, kama Mungu anakupa uhai katika mipango yote ya kutunisha mfuko, lakini ukumbuke kapu la upendo kwa mchungaji na mama. Ukarimu, lazima wanawake tuwe wakarimu. Huyu Abigail alikuwa mkarimu, ni mkaribishaji. Mtu akiingia nyumbani kwake hata toka hivi hivi, lazima atoke na kitu. Siku moja nikaenda mahali fulani. Ni mtu ambaye nafahamiana naye tangu zamani. Nikamwambia nakwenda mahali fulani, lakini tutaingia hapo tukusalimie. Tulifanya nao kazi sana. Kulikuwa na kitu fulani ambacho kilitufanya tukae pale masaa mawili. Kafika pale, mekali sali kaisha. Yaani nashangaa sijui ni wape nini. Nashangaa sijui ni wape nini. Mimi nikamuondoa mashaka tu. Nikamwambia mpendo wangu, kaa tuongee afu sisi tuondoke. Yaani sisi tulishapita mahali tulikula, tuko full kabisa, tuko vizuri. Siku moja nikaenda tena. Nikasema hapa mimi huwa siingiaji sana, mnisamehe hapa. Huwa yani mara nyingi tukitoka huko niko na mjeshi wangu yule, unakuta ni safari tu na kiguu na njia. Sasa nikapita kasa anaweza akaniona hapa afu itakuwa sio vizuri. Ngoja tembea kwa miguu, acha niingie. Nikaingia. Nazungumzia mwanamke kuwa mkarimu. Nyumba inayoingia wageni, jua mwanamke ndio mkarimu, sio mwanamume. Mwanamume hata ungefanya ukarimu namna gani, lakini kama mwanamke sio mkarimu, hakuna wageni watakaoingia hapo. Kila utakalo mwambia anakuambia nani apike, sina hiyo nafasi, nini nani, yani ana sababu nyingi. Nikaingia pale kwamba nimsalimie. Napiga hodi hivi. Kumbe yule mama alikuwa anapakua ubwabwa. Aliposikia hodi, kwa hiyo akaacha akatoka. Sasa ana katoto. Akatoka nako amekaa pale sebeni. Tunaongea. Mimi nasemaga hivi hata pale kanisani kwangu nimwambia ni mtoto ni mtakatifu, anataka kwenda mbinguni. Akamwambia mtoto, wewe fanya hivi. Mwambie hivi, nakwenda kulala. Mtu akija mwambie kwamba mama hayupo, lakini mimi naenda kulala. Anakwambia sawa. Nimekwambiaje? Mtu akija nimwambie kwamba wewe haupo. Sawa. Wewe nenda kalale. Alafu mtu anakuja. Akija, mama yupo. Mama yupo, ila aliniambia yeye anaingia kulala. Ila mtu akija nimwambie hayupo. Ni mtakatifu, anataka kwenda mbinguni. Yule mtoto akamwambia mama, mimi njaa inaniuma. Nikamwambia subiri sasa, si nitakwenda kupika. Mama, njaa inaniuma.
Subiri mama, si chakula kimeiva, wewe ulikuwa unapakua wakati mgeni amekuja ndio ukashindwa kupakua kuendelea. Si ukanipe tu nile. Si unao? Mtoto ni mtakatifu. Mama kaficha ubwabwa, mimi nisile wakati mimi sina mpango hata wakula ubwabwa, mimi nimepita kusalimia. Tuwe wakarimu. Nyumba za namna hiyo hakuna baraka ya Mungu. Ili baraka ya Mungu iwepo katika nyumba, ni lazima tuwe wakarimu. Hata tunaposema kapu la upendo, tunapotembelea nyumba ya mchungaji, kusiwe na uchungu mioyoni mwetu. Hii ni kazi yetu, tumeitwa kwa kusudi. Wanawake, Mungu asifiwe. Si tumesema kauli yetu hapa, tumeaminiwa na Mungu Tumeaminiwa na Mungu pia kwa majukumu. Mwanamke mkarimu ambaye anaweza kukarimu watu, tunaweza tukaona tunafanya kitu gani nyumbani kwa mchungaji. Ni kazi ya wanawake. Lazima tuikarimu nyumba ya mchungaji. Nyumba ya mchungaji sio kituo cha polisi. Nikaenda mahali fulani, nyumba fulani, watoto wa mchungaji wanalala chini, na wamama wapo kanisani wamependeza, wanafanya kazi, wanafanya biashara, lakini watoto wa mchungaji wanalala chini. Sikupenda, sikufurahia. Wakati fulani mtoto wangu alikuwa anajua wageni wakija sisi tutalala chini, tena labda jikoni mahali pasipofaa. Wakirudi shule kwanza wanapiga sebleni, hivi kuna mgeni leo, kuna mgeni. Mpaka tunawafanya watoto wetu wanakuwa na dhambi. Hawatamani hata kazi ambazo tunazifanya. Anakuja kiona hakuna mgeni, mpaka jioni anakwenda kulala, ni kama anayeshukuru Mungu, leo nitalala pale ambapo tunalala. Sasa akaja kijana wangu akakuta mgeni sebleni, akajua leo ni mwendo wa chini leo. Akajikaza kuzunguka akajifanya urafiki na yule mgeni. Baada anambia, mgeni utalala, ili ajiandae kwenye kulalia kilago chake, kwa sababu ataondolewa. Tusiwafanye watoto wa wachungaji kuwa hivyo. Angalia, saa nyingine mama mchungaji, nataka kujua watoto wanalala wapi. Ingia, kuna binti wa mchungaji hapa. Wewe, Mungu akubariki, tena umenibariki sana, hata kuimba unaimba vizuri na umetongozea ibada vizuri. Ninasikiaga baraka ninapoona watoto wa wachungaji wamesimama vizuri na wanamtumikia Mungu. Maana kila siku tunaambiwa watoto wa wachungaji ni wabaya, ni waasi tu. Saa nyingine labda hata kulala chini pia kumeambukiza. Saa nyingine ingia, fanya urafiki hata na yule binti pale. Vipi, kuna godoro zuri huko au limeisha? Huko mwenzangu majanga limeisha huko. Mama mwenye akili, mwenye uwezo na maarifa, tayari tunaona godoro linakuja. Saa nyingine pia unamwambia, hebu chunguza na huko kwa mama ukaangalia. Dressing table ile imechakaa. Godoro analolalia mama bado zima. Kama baba yupo siku moja, piga jicho huko mama akiwepo, unajitia mama, unapenyeza pale uangalie. Akili kwa mwanamke. Ukarimu ambao tunatakiwa tuufanye hata kwa watumishi wetu. Mungu asifiwe. Namba 5. Aliweza kujua wakati upi unaofaa kuongea na mume wake. Tutasoma hapo mstari wa 19 katika kitabu chetu kile. Huyu Abigaili alijua hata wakati upi ambao anaweza kuongea na mume wake, kwa sababu alikuwa anajua, ninaishi na mwanamume mjeuli na ninaishi na mwanamume mjinga. Kwa hiyo alikuwa anajua hata wakati upi ambao naweza kuongea na mume wangu. Wanawake, tujue hata wakati wa kuongea na waume zetu. Hata kama kuna makosa ambayo mume amekufanyia, lakini jua wakati wa kuongea na mume. Usiongee tu na mume juu tu.
Abigaili hakuwa hivi. Alijua ni wakati gani wa kuongea. Ili utumishi wetu, mwanamke anayejua kusudi la kuumbwa kwake huwa anajua hata muda wa kuongea na mume wake. Ni muda gani ambao unanipaswa kuongea naye? Wakati mwingine ametoka kazini, amekutana na changamoto nyingi, anatazamia kuja kukuta faraja kwa mke wake. Biashara imekuwa na changamoto nyingi, anatazamia kupata faraja kwa mke wake. Lakini usimjibu tu majibu ya ovyo. Hata anapokuja mlangoni hajafika, tayari umerukia na maneno. Jua wakati mzuri wa kuongea na mume wako. Huyo ni mume wako Mungu amekupa. Mungu amekupatia huyo mume. Hata kama ni mjinga kama Nabali, hata kama ni jeuri kama Nabali, lakini jua ni Mungu amekupa. Jua wakati wa kuongea naye. Tungekuwa wanandoa ningeingia huko ndani zaidi. Lakini kwa sababu hapa ni mchanganyiko, sio tukaleta mambo mengine hapa. Lakini jua wakati wa kuongea na mume wako. Ukijua wakati wa kuongea na mume wako na hekima na uwezo ulionao na mpango wa Mungu wa ukombozi ulio ndani yako wewe mwanamke, utajua hata majibu na maelezo kwa mume wako utaweza kufanya vizuri. Namba 6. Alibeba kosa la mume wake kama lake. Mstari wa 24. Abigaili, mama huyu ambaye Biblia inamsifu, aliweza kubeba kosa la mume wake kama la kwake. Hakusema shauri zake kwamba muacheni, na angesema shauri zake wangeweza kuuawa. Lakini huyu mwanamke, kwa sababu ni mwanamke ambaye akijua nimeumbwa kwa kusudi na kuna mpango wa ukombozi kwa mimi mwanamke, hakuachia hapo. Akalihesabu kosa la mume wake kuwa kama kosa lake. Unajua Biblia ambayo imemtaja kwamba alikuwa jeuri na alikuwa mjinga. Kwa hiyo alikuwa ana mambo mengi ya kijinga na alikuwa ni jeuri, anaweza akajibu anachotaka hata kwa mke wake, kwa watoto, hata kwa wale ambao anaishi nao. Na ndio maana majibu aliyoyatoa kwa Daudi, hakuna mtumishi ambaye aliweza kumfuata. Mtumishi akaona nirudi nyumbani kwa mama. Mama ndiye ambaye anafikiwa na watu, mama ndiye ambaye anasikiliza, mama anajua wakati hata wa kuongea na huyu baba kwamba ni wakati gani. Ni mama yetu kule nyumbani, atajua ni kwa wakati gani aongee naye, mimi hapa nisiongee naye. Lakini Abigaili alikuwa anajua hata ni wakati gani naweza nikaongea naye. Ina maana hata wakati mwingine alipomuona anafanya mambo yasiyofaa, hakuwa anaongea naye mpaka wakati aliyokuwa anajua hapa ndio naweza nikaongea naye, ndio aliweza kuongea naye. Lakini wakati ambao ulikuwa haufai, hakuweza kuongea naye. Namba 7, namba ya mwisho. Pia alimuokoa Daudi katika dhambi ya kisasi. Mwanamke Abigaili ambaye kulikuwa na uwezo, kulikuwa na maarifa, jukumu la ukombozi. Alikuwa na jukumu kubwa na mpango wa ukombozi. Akaweza kumuokoa Daudi na dhambi ya kisasi cha kuua. Maana Daudi alikuwa anakuja kuua. Lakini Abigaili, mama huyu ambaye alikuwa na kusudi la Mungu, kulikuwa na ukombozi, kulikuwa na kusudi la ukombozi ndani yake. Huyu mwanamke akaweza kumuokoa Daudi na dhambi ya kisasi. Wanawake tumewekwa kwa ajili ya huduma na utumishi wa Mungu katika maisha yetu. Jifunza kwa habari ya huyu mama Abigaili. Yeye aliweza kufanya mambo haya ambayo nimeyataja 7, lakini pia huyu mama kulikuwa na uwezo mkubwa,
kulikuwa na maarifa, kulikuwa na jukumu. Huyu mama katika uwezo, katika huyu Abigaili aliweza kuchukua hatua peke yake bila kuogopa, bila kumwogopa mume wake wala mfalme. Aliweza kuchukua jukumu hilo kwa sababu kulikuwa na uwezo mkubwa. Katika kipengele cha maarifa, huyu mwanamke maneno yake kwa Daudi yalikuwa yana hekima na hekima ya hali ya juu. Alielewa tabia ya Daudi, alijua historia yake, akajenga hoja za kiroho na kisheria. Mwanamke huyu kwa sababu kulikuwa na maarifa ndani yake, alikuwa na maneno yake kwa Daudi yalikuwa ya hekima na ya hali ya juu. Alielewa tabia ya Daudi huyu mama kwa sababu alikuwa na maarifa, alielewa tabia ya Daudi, alijua historia yake huyu Daudi. Naona akajenga hoja za kiroho na za kisheria kwa sababu alijua tabia ya Daudi, akajenga hoja za kiroho na za kisheria, akaweza kumwendea Daudi. Katika majukumu, alitetea familia yake, akaokoa damu isimwagike. Huyu mama katika jukumu alitetea familia yake, akaokoa damu isimwagike. Alihifadhi heshima ya Daudi na pia ya mume wake japo alimkosea. Yaani huyu mama alimpa Daudi heshima yake na pia alimheshimu mume wake, pamoja na kwamba alikuwa amemkosea, lakini alimpa heshima yake. Ni mwanamke huyu ambaye kuna uwezo, kuna maarifa na kuna jukumu. Mpango wa ukombozi, kwa kitendo chake Abigaili alikuwa kiini cha kuzuia dhambi ya kisasi. Naona Abigaili alikuwa kiini cha kuzuia dhambi ya kisasi, akawa daraja kati ya hasira ya mfalme na watu wasio na hatia. Kwa sababu Daudi alikasirika na alikuwa anakwenda kuwaua watu ambao walikuwa hawana hatia, lakini mwanamke huyu kwa mpango wa ukombozi akazuia hasira ya Daudi isiende kuua watu wasio na hatia, na akasababisha watu wale wakaweza kupona, wasiuawe, kwa sababu ya huyu mwanamke ambaye ana uwezo, ambaye ana maarifa, ambaye ana jukumu kubwa na kuna mpango wa ukombozi katika maisha yake. Hitimisho kuhusu wanawake hawa wawili, tumeona kwa habari ya mama wa Musa ambavyo aliweza kuyaokoa maisha ya Musa na kumtetea Musa, ambapo Mungu alikuwa ameandaa kwamba Musa ni chombo kiteule ambacho kitafanya ukombozi, kitakwenda kuwatoa wana wa Israeli. Alikijua hicho, na hatimaye Mungu akafanya lile ambalo mwanamke yule mama wa Musa alilifanya kwa wakati ule. Mungu akasimama na mwanamke yule akamtetea mtoto Musa, hakuweza kuuawa. Mtoto Musa akapona katika mateso au katika kifo, akaweza kuokolewa na huyu mwanamke. Na tunaona Abigaili, mwanamke huyu, anaokoa ukoo wake na kuzuia hasira ya Daudi na kumsamehe mume wake yale ambayo amefanya, lakini ni kwa ajili ya mambo manne ambayo alikuwa nayo, na tukijua kwamba mwanamke ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Wanawake hawa walitimiza makusudi ya Mungu katika maisha yao. Mungu wetu asifiwe. Kwa siku ya leo naomba tuishie hapa, ambapo nimetaja mambo hayo manne, na nimetaja kwa habari ya wanawake hawa wawili, mama wa Musa na huyu mama Abigaili, mambo ambao waliyafanya katika utumishi au katika vipindi vyao. Je, na sisi leo wanawake ambao tupo kanisani,
Je, tutafanya kama hawa wanawake? Lakini tamanio langu, napenda tufanye zaidi ya Abigaili na tufanye zaidi ya mwanamke huyu Yokobedi. Utumishi wetu ukue zaidi na zaidi ndani ya kanisa la Mungu. Mungu wetu asifiwe. Kabla sijaomba au kumwita mama mchungaji aweze kuomba mahali hapa, aombe neema ya Mungu, lakini naomba mama mchungaji aombe, mama askofu akishaomba tutatoa kapu letu la upendo hapa siku ya leo. Hatuwezi kuacha kutoa kapu la upendo. Leo ni siku ya mwanamke, tunataka kufanya mambo makubwa na sisi wanawake, kama vile wanawake ambavyo waliweza kufanya, na sisi tufanye.